Jay Eustace. On the twins. On the ones and twos. DJ Smith. Spin that back. Cab Bandits. One more time. Step in on the dance and do the shoulder back, shoulder back. Everybody do the shoulder back, shoulder back. Brand new style, we call it shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back. It was predicted that the day would come again. This time, crazier than the last, a day that would change life as we know it, when there would be wailing and gnashing of teeth. The coming is here. DJ Smith, you're terrible. They call me sugar, they call me daddy, the girls them love me, love me, love me. They call me sugar, they call me daddy, the girls them love me, love me, love me. On the twins, on the ones and twos. DJ Smith. Spin that back. Cab Bandits. One more time. This is DJ Eustace. The dance and do the shoulder back, shoulder back. Everybody do the shoulder back, shoulder back. Brand new style, we call it shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back, shoulder back. It was predicted that the day would come again, only this time crazier than the last, a day that would change life as we know it, when there would be wailing and gnashing of teeth. DJ Smith. Before me, there were many, but after me, there'll be none. DJ Smith. You're terrible. Right. Actually kabisa basi ndugu mpenzi mtazamaji. Warrior time. Ndugu mdogo basi ndivyo hivyo yote nitoje kudunda kwa filamu yetu leo hii mwanzo mwanzo. Warrior time. Batna Thomas Production. Warrior kishirikiana pale na Fezi Facility. Wala na introduction utangulizi mwanzo mwanzo kumekana namna gani kama Gija Data. Pale basi nakuambia Terry Reeves wazi wazi. Blacksite Delta, Blacksite yani Delta ndo title ya movie basi ndugu mpenzi mtazamaji. Kama kawa hawani wana Club Vegas Production yaje. Tulia tulia yote ni aje ndugu Raranko anti vile kamze Jimmy Saika nitueje kupata kunyonya raha pamoja. Walana kama kawa nyuma ya mic ni wako DJ Smith. Santi sana. Walana mambo.
mambo namna gani kawaida ukija kucheki zile magari zilikuwa ngazi naongozwa na kauzi ya Tamblik na pale na Kanolo Evrina. Upande wa pili kumbe sasa hivi ni aje mwenzetu ashaweja kupata kutoka kazini mwake. Jamali kwa gani mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wana US Marina. Na kulio mambo ni kuomba kumbe akaja kuingia kweli kule kwa kilabu kilichokuwa karibu na kwake nyumbani. Morio sasa hivi kumbe ni aje alimpata yani gasheni kama kawaida. What? Is it like top secret or something? Yes. Wasikia kwamba kumbe kaire tu anajaribu kuja kumuulizia mawili matatu lakini ngori ni kwamba ni aje. Your horses. Yes. Upande wa pili kawaida. Kina Karudo nao wanaitisha pombe nyingine nyingi. Ngori ni aje? My daughter. Oh, she's gonna love it. Ola la jamaa yu waulizwa pale kumbe sasa hivi hiyo doli umechukua yani umenunua kubwa hivyo ni ya nani? Kumbe ni ya binti yake jamaa hajaweza kumpata kumuona binti yake pale kwa muda mrefu. Ngori ni kwamba kumbe sasa hivi manzee kweli ni kwa muda wa mwaka mmoja na nusu jamaa amekuwa kwa kikosi cha wana military. Baada pale basi kumbe ni ya mpenzi wake kupata kuiaga dunia. Bestie alikuanga pale basi kumbe na shida nyingi zaidi. Lakini sasa hivi already kweli bibia yani binti yake huanga wanaishi na shosho yake. Mambo vipi? Usijali. Wewe, hautupatii pombe? Yes, tupatie pombe tukulipe. Riet kawaida ni makauzi hapa. Okay, look. You know, if you don't have a place to stay tonight. I have room in my house. Yes, if you don't have a place to stay tonight, you know, I have a room in my house. Hiyo tu ni kukuambia. Jamaa ujipange. Wazi wazi kike kawaida pale kasheni ni aweje kuuzia wale wengine lakini kumbe anaelewa kawaida. Akina Karudo hapa ni watu wakoja kuleta noma noma. Wazi wazi. Gori ni kuomba kumbe una habari vipi Oride Best alikuanga na mengi mawazo. Isululi weli waro lakini kwake Oride pale basi kweli ana mengi. Kasheni pale kuja kuendea wale washenzi Oride kwa sasa hivi walianza pale kuzusha. Iko nini wewe wase? Hey. Hey, hapa kunaonekana ngori imezidi bestie ikabidi kweli naweje kuambia washenzi wacheni upuzi. La la la. Hatunadai nini? Wewe mwenyewe ni mgeni hapa na sisi ndio wenyeji manzee kumbe sasa hivi jamani uweje kuja pole pole. Hey, kuwa mpole mwanaume. Na kuongelesha alafu hapa kumbe ni aje? Yes. Hey, lazima bado hujatoa za macho fala manga. Lakini bestie ilibidi pale naweje kumuonyesha fala manga aweje ku relax. Unaniambia ni relax nini? Ile dori iliyoja kumba yani iliyoja kumwagiliwa pombe bado joi wanyonete yote tuko chunga zaidi bana. Iko nini mwenzetu akoje kuona hata kuna haja pale ya kubishana na wajiga. Ai watu size yako huaga napiga pale 15 bila kuitisha usaidizi. Ala kabidi amelipa na amego missing. Makosa machizu aliyoja kuona pana jamani ni kotoira. Umsema nze kumbia na tuchukuliaje ufala. Mara hiyo hiyo kumbe this time tunaoje kupata kumuendea. Fike na nipiga 911. I have an emergency. I have an emergency. Kidogo. Kina kahara pale ni wachomoka chomoke. Buda boss bado hatujamalizana. Wolo loyo yai. Makosa besti kumbu una habari ya loja kushinda nguwa ni nini mbana ama fala. Nyinyi bana. Let's not do this. Cheki chizi ya liweja kuchomoanga daga. Ate hot. Manzenda kufanya mambo. Faya kayo. Ikarudo. Na venya likuanga mekuja na mioto eti. Makosa na kuwabia pale kapatu wa daga upandu wa pili pale ya moyo. Kufa wacha mali brari. Wazimu. Lololo. Watagenge maskini pale kamjesh kuja kuona vile. Ebu da boss manzi umetuagamizia sonko. Cheki. Kichapo ni chapa kamuizi. Na kuwabia ni mob justice. Wawo. Gafra. Batia maura na pale masinyaku kama already genge ni iluje kugomishi. Lakini kwa mwenze tu Jake maskini kumbe this time aluje kwa chwa pale chini. Na isitoshe kuna evidence tosha ya kumaanisha ni kwamba besti ameua mtu hapa takabla pale na afike kwake manyumbani. Lololo, mwanaume. Amini usiamini brother na kuambia kweli ya kone mashtaka ya kujibu. Makosa. Haisulu, kaumane vipi? Maskini mwanze ni aje. Kakuambia uride pale ukujua kuliona hili nalo genge mwanze pale linasafirisha. Safirisha. Jua ni kwamba kumbe lilikuanga linaongozwa na jamaa tamlika naye na jina Kanolo Evrin. Makosa. Mwanaume kumbe pahali na penye likuja kupata kujisikia. Amini usiamini pale ni kwa secret. Yani prison iliyokuwa pale ni ya wana military. Makosa. Na amini usiamini. Hapa ni kwenye huanga kuna wekwa worst of the worst. Yani wale wabaya. Wale yokuwa kumbe kwa kikosi cha wana military. Lakini wako na hatia tofauti. Tofauti. Makosa. Vipi Morio? Rise and shine, asshole. Rise and shine, asshole.
makosa. Already ni wana military wenye kumbe this time wako inadi. Chunguja mambo pale basi nikidhana wakati wapatiwa nini? Ehe. Yes, chakura pale zinapatianwa vipi? Chunguja uride kumbe sasa hivi ni yale wanajeshi haswa huaga sana. Hataki pale basi kumbe kubishana kidogo. Waliduda pale basi kumbe kwa room fulani iliyokuwa ni dark room. This time waweje kumchapa mchiga aliyekuwa area na manze kumbe sasa hivi huyo ndiye alikuwa ngayua semekana pale mmoja miongoni mwa wale wanoma. Woshe maskini pale kwa Jake ni aje. Tena ndoto zake kakatiwa pale nza kuja kupata kumuona bintie. Mwenye haja hiyo kumuona kumbe kwa muda wa mwaka mmoja na nusu. Lololo, hapa hivi kumbe kamjesto anatoka kumbe kama wacheka. Mwenze tu kaweja kujua uride kumbe sasa hapa mwenze kweli ni kwa jera lenye kumbe kwa sasa hivi na kuambia kuchomoka area brother na kueleja ni noma. Hii ni ngori brother. Wololo. Maskini wa Mungu mtoto wa ula nafanye nini? Aha. Kando uride kumbe kule kwa zile seli zingine. Tizama mambo uride kumbe sasa hivi kunao makauzi wenye wamefungililiwa inadi. Mambo namna gani? Yuwataka kujua exactly pahali na penye yuko. Wani aje? Kumbe kuna mmoja hapa mtabue na jina Taira. Huyu alikuanga mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wauaji hatari kubwa. Kauzi kumbe ndio alikuanga kwa military lakini ngori ni kwamba kwa sasa kazi yake ilikuanga kumbe this time pale ni aje ashaweja kugeuka na kuja kuwa muuaji nambari moja. Yes, sasa ndiye kumbe this time wanga nakaribisha wale wengine. Right. Kawaida kumbe kuna mwingine hapa hivi naye pale yua piga panganga vinoma. Stop it. Okay, stop it. Yes. Trying to read. Ninajaribu kusoma hapa. Yokorino saika macho ine pale jamaa mtambue na jina Simza. Iko nini? Well, I might as well introduce you to every. Wacha nikufanyia intro kwa kila mtu. One is Hudson. Yes, huyo ako na mdomo kubwa mtambue na jina Hudson. Former Army Ranger. Right, former Army Ranger. Lakini jamaa kumbe sasa hivi ni msaliti. Imagine ilisemekana ya kwamba kumbe jamaa aliweja kusaliti wenzake pale. Kauzi manze kumbe sasa usije ukaweja kupata kumuamini. Imagine. This is a fucking liar. Wana ujinga. Huo ni uongo tupu bana. For the talkative ones. Next to me is Diego. Next to me is Diego. Unajua kawaida kumbe sasa jamaa aliweja kuingia 62 upande wa Afghanistan, 4 upande wa Iraq na jamaa mwenyewe ni mmoja miongoni mwa waliokuwa kumbe sasa hivi. Nambari moja pale basi kumbe ma sniper hatari kubwa. Request release from duty? Yes. Jamaa venye kumbe sasa hivi alikoja kuonyeshwa pale hatapatiwa ruhusa kafiatua mdosi wake. Down there. It seems. Huyo naye ni Sims. Kawaida kumbe sasa hatujui megi kumuhusu mjiga mwenyewe. Igawani kwa bakube bado yasemekana chizi aliweja kuwa na makosa yake ya kimilitari na haswa huaga hataki kuongea zaidi. Ulala. He'll come around. Yes. And down there. Down there. Pale ndani. Oh no. Huyo hata tujuangi ni nani mwenye amefungililiwa pale. Ukacheki uride kumbe kamjeshi waliweja kuingia kule ndani wakiwa watatu, wakatoka wakiwa kwa wheelchair. Yes, na mimi ni uniite Taylor. So happy. Yes, we manze kila mtu. What's your... Lazima pale basi tujuane. Na wewe waitwa nani msemsei? Jake. Jina ni Jake. Safi. Everyone meet Jake. Everyone meet Jake. Jake. Safi. Meet everyone. Jake, meet everyone. Our new friend Jake. Yeah, tumse na jina Jake manze kumbe sasa hata tujui story kumuhusu. Lakini yuasemekana ni mmoja miongoni mwa waliokuwa ma psychopath. Mwanaume manze kumbe sasa hivi ni aje kweli tushawejwa kusikia kwa mauaji anakuanga ni nambari moja. Wololo, kidogo kumbe sasa kumuhusu mwenze tu hapo Mr. Taylor aliyeja kuonyeshwa ni kwa bali aliyeja kuwekangwa pale kwa kikosi kilichokuwa cha wana special forces. Lakini kumbe baada ni kuja kupata ujuzi fala mangali anza pale kukatakata watu. Yes, ikafika kiwango mpaka this time pale chizi mwenyewe akaanza kumadamada wanajeshi wenzake kuwakatakata macho, yani kuwangoa macho, kuwakatakata masikio na mengine megi, mambo ya ujinga. Hutson, we nyamaza wewe manzi, sitakangi kukumbushwa hiyo life. Hiyo ride kumbe sasa ishaweja kupata kupita. Lakini ukacheki ride kumbe sasa hivi wote miongoni mwa wale sita walikuanga pale wamefungililiwa area zenyewe hizi hapale kwa hii military prison. People too dangerous. Rieta. Ilikuanga kumbe sasa manze pale basi ni wale wa diangara. Kabisa Sims pale yuajaribu kuja kuonyesha uride kweli hili military prison jua ni kwamba kumbe ni black site pahali na penye kumbe kwa sasa hivi. Amini usiamini hakuna yeyote mwenye yuajua isipokuwa ni gava peke yake. Lololo. Hiyo ni noma. Pande wa pili bado kumbe sasa nikakwambia kule kwa dark room haswa hawajui ni nani na mwenye yuko area zenyewe. Warieta. Kumbe kule kwa lile base uride kweli kulikuwa gahaswa niyo, yani ndio pahali na penye kwa sasa hivi. Yes, huyu mchenzi atambulikanaye pale na jina Colonel Ivory na alikokuwa yuadunda na genge lake. Plani ilikuwa gamoja. Alikuanga tayari pale basi amepatiwa kazi na kauzi atambulikanaye na jina General Khan. General Khan kaweja kuhusika ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale wanafagani hatari kubwa. Wako na mipango gani?
Wajua drone, drone kawaida pale basi kumbe ni twelo preni twenye huanga tunatengenezwa pale na gava, lakini hapa ndiko kulikuwaga control room yake. Na amini usiamini, already washenzi wenye walikuwaga wanataka access kawaida pale wabeje kuzipata zile drone mikononi mwake huyu jagiri. Atambulikana pale na jina Colonel, yani pale kauzi atambulikana na jina General Khan. Cheki mambo, Colonel Ivrin mwenyewe pale basi kumbe aliyeje kuwa haswa na kamjeshi wa wana military. Na amini usiamini, kumbe kulingana na plani walionayo ni wabeje ku make sure ni kwamba hili military base lenyewe washabeja kuliteka nyara bravi. Walolo Rieta machizi walidunda area mzima mzima manze, kumbe this time ni aje wenzetu hapa nao, kumbe sasa wakura gumzo mdogo mdogo. Lololo yoyai wasiwe na habari ni aje ai huyu aliyeja kushtukia anga pale mfiatuko. Wewe nyamaza, I say nini hiyo sha walala cheki nekekeu. Wase wakaweja kuelewa kumechacha, kumedhoka brother, na kuambia kumbi already mambo ni tafash. Cheki, wote wakajua already hapa manze kataumana vinoma. Wee! Waya wawa! Yes! Hawana kuambia kumbe sasa manze hawa cheki kuja kama wamewangamiza wale wana military wote. Chunguja genge, nikakwambia kumbe sasa hivi kilikuanga ni kikosi chake huyu Colonel Ivrin. Vipi mambo kwa wenzetu manze wakajua kushindwa tena, kunaendaje? Lakini jua ni kwamba kumbe Colonel Ivrin hakuaga na haja na wale sita waliokuwa wamebwa, yani wamefungiliwa area. Plani zake ni kuja ku make sure ni kwamba kwa tata hivi ashaweja kupata ile access upande wa pili pale kule kwa zile drones. Kisha na maana sasa already kumbe ni aje zile drones, jua ni kwamba zikiwa mikononi mwake huyu mjinga pale basi na jina General Khan. Six is on his way. Rieta ataweja ku make sure na kudhibitisha ni kwamba kumbe tata manze anaweza kalipua inchi yoyote ama pahali popote pale kote duniani. Chunguja mambo. Mara hiyo hiyo kumbe this time naweja kudunda inadi. Wololo kasoja hapa nako. Wewe iko shida gani manze? Ehe. Mbona unafugiriria hawa watu hapa? Asia. Yes. Juani kwamba kumbe Colonel anajua vizuri already. Hawa wanaume wenyewe ghasia hii, unajua ni akina nani? Hawa ni wanajeshi waliokuwa wamepigania inchi. Alafu kumbe sasa mnasema wako na makosa. Waya waba. Vipi mambo? Kumbe Colonel Ivrin na mwenzetu pale na jina Jax wa wageni. Kuna siku na wakati walikokuwa pale wanafanya kazi pamoja. Ngori ni kwamba kumbe sasa hivi mambo yakaweja kuwa ni tofauti, kila mtu akaweja kwenda saidi yake. Our intel failed to inform us that there was a prison here. My current mission doesn't concern you. My current mission does, yani doesn't concern you. Kwa hivyo sisi wenyewe itabidi kweli ni tuje kufanya chenye tunafanya, rafu story pale tumalize. Gafra walionana Colonel Ivrin. Eh? Got yourself in a bit of a jam, mate. Yes, manze pale jamaa ushaweja kujipata kwa shida ama namna gani? Being busy. Yes. What are they calling you? What are they calling you now? Jake. Safi kabisa, kumbe sasa una habari kano livri na kaweja kuelewa ni aje. Wewe Rieta hauzi kaweja kupigiwa pale walkie talkie na kuja kuonyesha already kumbe sasa hivi tunafuatweje kuingia upande wa pili. Safi sisi akaja kudai divo hivyo, nyinyi mweje kutulia hapa, sisi tufanye kazi yetu, kisha na maana already sasa tutaweja tukua tumechomoka baada ya masaa mawili. Poleni sana, hatuwezi wafungulia sababu ni kwamba tunaelewa nyinyi. Well, gentlemen, ni wenda wazimu. Don't you worry gentlemen. Kabisa, kumbe sasa kuna mtu mwenye atakuja hapa hivi kuja kuatisha tisha. Wafi kabisa na ikabidi oride machizi wame go missing brave. Lololo maskini, kumbe una habari namna gani? Kasoja kaliweja kuwachangu hapa teira akaweja kuonerea vizuri this time pale, kumbe tata lazima weje kukavuta vuta kamjesh na wao. Tizama na kuambia kumbe kikosi ni chake Ivrin hapa manze, kumbe Colonel mwenyewe alikuanga na genge lenye, kumbe this time halijui jobu ingine isipokuwa pale ile kazi wamepatiwa. Kagua mambo, inakuambia kumbe sasa ni noma, inakuambia ni ngori dadi cheki. Bobo lala kwa mwenzetu naye, kumbe sasa akaweja kujua vizuri venye Ivrin na akaweja kudunda inadi. Hapa kutakuwa ngori suka pale, kumbe jana naye anakuambia huyu ni muenda. Fasta this time naweja kuvuta mguu wake yule chizi mtaani. Yes, how do you know that guy? Former British SAS turned contractor. Wasikiani kwamba kumbe already alikuwa gani mwana former British yani SAS. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa pale huangaiwa chukulia contract za kulipwa mjinga. Hii ni kumaanisha ni kwamba kwa sasa manze pale basi kweli mzee ako nayo mambo yake. Ulia. Shera mweno huyu kamu. Fasta pale kumbe huyu ni Taylor. Brandi zake ni aweje kupata ufuguo toka na mikononi mwake yule kauzi aliyewede, yani aliyededishwa. Cheki. Na kumbe Taylor si mchezo, already fungua muda si muda alikuwa ganao. Vipi mambo, kumbe wengine wanafanya usoro, at least manzeni koja kuangalia kan machizi mtani atafungua. Gafra alifungua seli lake. Tosha ishara ni kumaanisha ni kwamba tata mwanaume ako uhuru. Na this time lazima pale aweje kupata kuwafungulia wenzake. Unajua kamshenzi mwenyewe ni muaji.
Kufanya usoro wa Lionel ya niaze. Nyinyi lazima mtanipigia magoti. Lazima mtaniita baba. Wobo lala. Iko nini? Fungua ndio yuko nazo za kuja kuwafungulia wale wengine wote lakini. Taylor tafadhali. Fungua huu mlango. Yako ni kukweta. Eje tai baba. Niatia. Ehe. Alipata daga. One ndio. Hii ni ya kukata washenzi masikio. Jake. Jake. Give us the keys. Give us the keys, man. Unlock the fucking door, Taylor. Yes. Fungua hizi milango. Kube Hudson kawaida kuwa sasa hivi wakiwa na Diego anajaribu pale kuja kumuonyesha chizi mtaani. Kumbe kauzi alidaini aje. Come on, we'll die in here. Beg. Yes, beg. Nipembelezeni. Unlock them. Weko guruka. Hiyo ni bangi wanga unavuta nini? Tafadhali. Please. Please. Taylor, let us out of here. Let us out of here. Mimi ni ataka kuja kumuona binti yangu. Aone ndio. Haina noma. Anyway. Yes. Lazima ningewafungulia lakini. But I'm keeping that. I'm keeping this. Hii daga ni ya mine. Kisu atukuku, yani atukuulizi kukanayo. Bora tu kumbe sasa ni uweje kupata kufugua gate. Cheki. Kwake Kanol kawaida kumbe sasa hivi jua ni kwamba Uride area ilikuwa ngani top tight security. Lazima uweje kumake sure ni kwamba kumbe ameangusha angusha mamilango hapa. Izama. Nari nari walianza pale kuchoma upande wa pili pale basi kule kwa kile ya control room daddy. Iko nini? We're starting the cut now. Right. Roger that. Already sasa tunaanza kukata kata kidogo. Kamjesh pale basi kumbe nikoje kumuonyesha Sonko venye lugha inaendelea. Sonko namna gani Uride kumbe wako na mpenzi wake hapa. Busy what? Yeah. Yes, I'm busy. Nini tena? Kisikia pale basi mchenzi atabulika naye pale na jina General Khan sio mwingine. Moja miongoni pale na kuwabia kweli ni mwa wale Taliban hatari kubwa. Ehe. Hapa story yake ni mapenzi Uride ya tijobu ikimalizika. Yeye mwenyewe ni abiwe alafu pale ni aweje kuchukua hatua inayofaa. Warrior time. Genge limechomoka chomoka. Kila mtu yuko nje isipokuwa pale mwenye yuko upande pili pale kwa ile dark room. Safi safi. Tufanyaje sasa? Yes. Plani ni moja. Sisi wenyewe hata tujali kuja kukaa hapa. This time ni tuje kutafuta getaway alafu pale tujipe shughuli. Yeah, fuck you. Riata. Hawakawaida nikakwambia kumbe wanachongoana. Neke. Man out there. Yes. Sasa mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe na bado kuna maadui upande wa outside. Kama kumbe sasa kuna plani ya kuja kusurvive lazima kweli tuje kufanya kazi. Kitu kimoja. Do some recon and we figure way out of here unless you got any better ideas. No. Safi, kuna mtu aliye na plani mpoa. Gafra kabla atomoke manze pale basi kweli aliyekuwa kwa dark room yuabisha bisha. No, wewe huko. We don't know what's in there. Yes, we don't know what is in there. Lakini tuafika kabisa kumbe sasa hivi hawangali waje kumwacha Uride kweli ni mwana military mmoja wao. Wala, safi. Kama tujui ni nani, ibidi kwa sasa hivi Uride ni tuje kupata kufungua sababu tukimwacha hapa bado hata yeye mwenyewe atakuja kupata kudedi. Cheki. Walifugua karumke yenyewe na kuambia kube kamejaa giza. Jason Mudhaka. Nani huyu? Wololo wololo wololo. Kafra walistuka kwanza ni shauri. Mnaniangaliaje washenzi? What took you so wrong? Safi. Kike mtabue na jina Vasquez. Wewe. Wayakai Hudson kato. Ate hot. Oh. Hey, huu ni moto wa kuotea mbali. Everyone's story and name. But time for the... Tunataka jina tafadhali. Your name. Vasquez. Jina ni Vasquez. Safi safi. Mara hiyo hiyo kumbe sasa kamjeshi ni waweje kuchomoka chomoka mpaka side za juu juu. Tizama mambo. Wote wakiwa sita kijumla. Speedy speedy this time pale kumbe sasa ni waweje kuelewa pale na penye wako. Kisha na maana waweje kujua exactly ile hatua watakapojapata chukua. Ngori ni kwamba kumbe dunda inadua loja kupata Uride kamjeshi wameangamizwa hapa na genge lake huyu mshenzi na jina Kano Livrin. Mara hiyo hiyo safi safi aliyepata yani aliyetaka silaha lazima waweje kupata kutokana pale kwa hawa kamjeshi baba. Chunguja mambo. Rieta. Pando wapili ya panako kule ndani ndani. Jua nikakwambia Uride Kano Livrin mwenyewe pale plani zake na weje kudunda upande wa pili kule kwa lile nini? Control room. Wowo lala. Wenzetu waliduda inadi lakini kumbe mwenye aliyekuwa yuwafanya kazi area zenyewe hizi ni huyu jamaa na jina Sims. Najua ni kwamba alikuwa gani pilot wa zile madrones. Hii ni kumaanisha ni kwamba anajua Uride pale plani yake huyu mshenzi na jina Kano Livrin yenyewe dio gani. Kule kwa CCTV wenzetu kuangalia waliweza kuelewa ni kwamba kumbe Uride ni kunonzo zaidi sababu ni kwamba kamjesh bado wazidi kujipanga area zenyewe. Iko nini? I'm gonna check the roof. I'm going too. Yes, jamaa tunaandamana. Kama mbaya mbaya kwanza ni tuje kuangalia hali namna gani kule. Wawa. Iko nini? Juju manze pale kumbe this time ni kuja kuangalia hali iko vipi. Fanya usoro kumbe jamali uje kuona jia getaway. That is our way out. Lakini sasa noma ni kwamba upande wa pili pale bado kumbe sasa hivi chunguja. Washenzi wako area manze pale bado wavunja vunja ule mlango pale kwa kuchomelea. Kagua. Lolo lala. Come on.
kani kujipa shughuli kamtuishie hapa ruga ionekane eti nipo wa kulinga mbenye tuelewa washenzi na umanze pale basi chomele ule mlango so. Vipi mambo kumbe this time ni aje best aliyoja kudai nimepata route ya kugo missing lakini so. 200 meters kutoka hapa uridi kweli ndiko pahali na penye kano livery na genge lake wanafanya ukarabati kidogo breaking into it why 200 meters due south to the point. That's a control building for a long-range drone program. Right, hiyo ni control building kawaida pale ya drone program. Perfect. Kumbe sasa hivi una habari namna gani kijana mwenyewe yuajua history sababu ni kwamba uride pale alikuwa mmoja miongoni mwa wale mapiloti wa drone area zenyewe hizi. I used to work here. I used to work here. I was a pilot. I was a pilot. Ate? I wanted to be a regular pilot, but... Right, nilikuwa tu nataka kuwa pilot wa kawaida lakini sasa hivi nikawajua kupata hii program ya drone pilot. Lakini, sasa hivi already kweli nikawajua kuambiwa niwajua kulipua kijiji chenye kilikuwa gana watu, nikakataa, ikasemekana pale basi mimi mwenyewe ni mwana criminal. Ndio nikafugiriwa pale kwa lile jera pamoja na nyinyi. Imagine. They ordered me to bomb a children's birthday party a terrorist was attending. I refused the order, so they decided to make an example out of me. Waskia nini? I knew I'd get your story eventually. One of those drones is fitted with a 50 megaton nuclear bomb. Wow, moja tu kati ya zile drones zenyewe ziko na 50 nuclear, yani megaton nuclear bomb. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kama ni mtaa wa New York City, unaweza lipuliwa tu pale na drone moja na uishe kabisa. Ala. Kumaanisha namna gani sasa kama kumbe General Reverend mwenyewe yuko na plani za kuja kuchukulia pale ushukani wa zile drone. Brother nakwambia kuyube huyo mjiga ako pale basi na mambo mabaya. Imagine. Kwa sasa kumbe una habari ni aje? Wenzetu walikuwaga pale ni watoro na ni wafugwa. Goli ni kwa bakube sasa hivi walioja kuona kweli wakiwa kama wana military. Hawawezi wakamuitikiza pale drone yani pale basi Evelyn aweje kuchukulia pale ule ushukani area zenyewe. As we'll get a pardon. Right. Kidogo kumbe sasa una habari Sims aliyoja kudaini kwamba tukojua kumsimamisha Evelyn at least pale basi kube hata gava. Inaweza yani ikatuhurumia na kube sasa iweje kutusamehea kila mtu. Makosa lakini kumbe Diego alidai hakuna noma. For a full pardon you're goddamn right I'm in. Right for a full pardon, yani for a full pardon mimi mwenyewe niko ndani. Si hata mimi. Kawaida manze mimi napenda mauaji. Waacha kumbe best naye pale basi yataka kumuendea binti yake. My daughter is waiting for me. My daughter is waiting for me. We get through this. You won't have to raise her like a fugitive. Right, we get through this. You don't have to raise her like a fugitive. Eti kuwa kumbe ukuwe unatoroka kila siku. Wazi wazi. Alright, basi. Yes, wasetu kondani si wote. Ndani ndani. Sawa sawa kubeka mjeshi namna gani wakiwa this time pale area. Kafra. Rasha rasha ziliwatawanyisha uride kumbe this time kwanza ni waweje kupata kutafuta silaha. Makosa. Kanor Evelyn. Asiwe na habari kumbe this time na kuambia ni mafugitive kwa yani sita. Walio hapa na kumbe this time wako pale na mpango wa kuja kumsimamisha na zile mishoni na mipango zake zote. Eh ni aje buda bosa hapa kuna cha kuchungu. Wanyana naye kawaida na kuambia huyu kacheki pale basi ni chui toto. Wacha wacha. Iko nini? Safi safi aliyoje kuelewa hapa hivi ni kuingia upande wa pili kule ndani ya toilet. Mwenye atampata uridi kweli atakipata cha mtemwa kuni. Ruga namna gani kama jeshi naoni kuja kuteremka upande wa pili kule chini chini. Wajinga this time kweli wako na plani yoyote mwenye yuarandaranda lazima anyonywe maridhi. Morio morio. Naye bampa kwa bampa uridi kweli yuko inadi. Joko Rino saika pale Sims. Macho ine alikuangatia amejisunda upande wa pili pale chini ya counter. Wololo wololo wololo. Kajangili. Ayasiwe na habari nikakwambia uridi hapa sasa wenye ana deal na wao brother na kuambia pale ni wale ma wrong number. Cheki. Wewe ogwa muri. Ate wada unaambia nani? Chini jagiri. Wala la. Huyo ni Taylor nikakwambia pale jamani mdiangara sana kwa visu. Warrior. Wengine wawili nao ni waweje kucheki uride ruga imekaa namna gani hapa. Ehe. Sim, yani Evelyn na pale basi kumbe ni aje aje. Ule wale. Kuja hapa. Katana shigo ya mjiga. Oi, no shiora ta ikidio. Wololo. Yes, beste bude mkononi. Swafi kabisa ishara tosha kumaanisha ni kwamba kumbe tata majangiri nuanze kuelewa ni kunonzuru. Kijana, kawaida yani Joko Rino saika first time basi kumbe naweje kupata kujipa shughuli. Pande wa pili, hapa na wao wasiwe na habari ni kudiangara baba. Ehe, Joko tikwa, kaire hey meri. Tafadhali, mnacheza na mamua foya. Mlikuwa mnapura fikiria tulikuwaga tumefugiwa. Eti kwa sababu ya venye sisi ni wadiangara. Wololo, sisi wazuri. Washenzi manze tunawanyonga mshangae kidogo. Hawa waje kuelewa uride kumbe sasa ni kunonzero pale kuja kumuelezea Kanol. Wololo, hapa kunaonekana pale basi kweli kuna wadiangara. Makosa, find them, kill them haraka upesi. No survivors kumbe sasa ni aje wenye wanaongelelewa already wako upande wa pili pale mvunguni mwa
muti wametosha wakiwa watatu eh jeshi mboku ona tia hapa sasa ni tutawanyike kila mtu aende akajitetee kivyake warrior machinery kweli mtaweza kuelewa hapa kuna uzito wa watu sita na ukweli kube sasa wana ujuzi zaidi pale basi hata kuliko yani kuliko nyinyi cheki kule kwa toileni aje wawili walikata kauli ni kuja kudunda inadi wasiwe na habari hapa kuna mwenyewe maskini kumbe sasa hivi ni wakicheza naye brother manze pale kweli wata yani hawataishi kusimulia gafra kado kado chuguza iko nini kaye wimusifia tuwe musifia tuwe ukimcheki wawe jafikiria tini kidosho mwenye hajierewi na hajijui we unafanya nini hapa butu tembeze wazi saidi za area area upstairs na kwa kumeka na mnagane ni aje machizu waliweja kuona kuna mtu mwenye amepita inadi mbuga mbuga tini kuja kumuendea waishe maskini pale mafala chungeni zaidi writer mwenzetu msena jina Mr. Jake Simpson lazima aweja kumekishua wena we unafanya nini hapa manzeni aje nilipotea jia ulipotea jia kitu gani jibu maswali walala Jake nae mesha mesha upande wa pili morio na inywe inywe moko menyale na igire mutajua pa dunia ni mbili kwa shenzi moja chini wanyina sansana kana nyabegu itireho rieta wogo lala machizi kuweli mkacheza na marong namba wira wage viyugi kazi ya raka raka nyoka magudugu metene yoko nyua gasia hiko nini waya pakuna kupoteza malisasi ni one touch imagine saidi the other kule outside manze pale basi jua ni aje makauzi na wao wako inadi ni aje kina Taylor na kina Hudson yeah na kina Diego cheki haka manze pale kana ingiza njeve kana sikia pale mjiga akicheka lakini akajua anachekea wapi lolo lala fala manga yeah. Gaye, wani huu ni shetani nini? Ukavawe, haya daga ili chukuliwa. Katizi ya kashinduwa ni aje, we buda. Halo, kwenda gasia. Kufa, chaki. Lalala, katakata mutu. Ujuna kuwabia kube ni muwaji, anapendaga pale kukatakata watu stairi yenyewe. Oone ndio. Niliwambia cheze nina buda. Ebu ni onze imu onze pale damu nisikie. Ay, yone alura. Modo, dakwela. Wana dogire yona nehiti. Safi kabisa. Yeah. Uyu naye kawaida ni Hudson. Dogo mdogo ride kumbe this time jamaa yu atakayeje kujipatia silaha yake vile vile. Nyemere ya ring pale mdogo mdogo ni aje. Ehe. Iko nini? Wogo lala. Diego. Na yeye yuko hapa kumbe kidogo akaja kucheki kuna kafala kama Sileki. Ngoja. Kai mujiga. Mbona mnakaa kama mjijui? Yaani kama watu tu wanajitambua. Waya kai. Bona vichwa za watu Diego. Walala. Ule wao lia. Neke. Kafra kumbe huyu wako na bude. Makosa chizi mtani aliyojua kushindwa wenzake manzi wanaenda wapi? Hiyo jeshi ni ya. Ni ya kudhukirwa. Wazi. Huyu Hudson naye Gafra chunga maisha. Waya baba. Neke modo. Mbona unanitisha buda boss manze? Yes. Na kama wewe ni mnoma, siweke buduki chini niweje kukuonyesha. Noma ni kumaanisha nini? Ate. Weka budeti nini niweje kuonyesha noma kama si noma ni noma sana. Kamujiga pale kubi aliweka buduki chini. Aziwe na habari huyu na kuambia pale anajulikana kwa jina Hudson. Ate. Manzerusha hizo mangumi na jamaa anafikia buduki. Yes. Bro. Testing. Hey. Yes, unapaka kunibota hivyo Satan. Kufangui hii. Olimodi ya dia daga. Yes. Cheki. Kenye kame sile kishwa ni yaka. Mwadha ni kaigu kuwa kikuke hana hatia. Wase. Nuka. Safiri sarama. Walan. Chezana Diego udedi. Hapa kuna chao nini. Wazi. Nakaja kupata pale bude. Jua ni kumba kumbe fala mangani sniper. Walan. Asha weja kupata kwanza saizi yake. Onyole itatigaga. Hisi ya changi. Wazi. Vipi namna gani chizi? Kuishtukua tu budi aliweja kuelewa Walan. Kick na yeah, kiulia, watanijitayarisha mdogo mdogo. Yet. Wazi. Bude mkononi pale basi kwake Kike Vasquez. Liwe liwaro. Amini usiamini nikakwambia kumbe sasa hapa washenzi watakipata chomte makuni. Wazi kabisa tena waliweja kupata nanga wakiwa wote korabu. Shika hii, nyangao. Yai hapana sijuage kutumia buduki. Lazima. Hapa ni kwa military base, wacha ushenzi. Ala. Yes inayo inaitwa safety ikiwa off juani kwamba unaweza ukajifia tu ama ufiatue gaidi tunaelewana kamujiga aliyoje kuona kitu atini aweje kuitia mfukoni hey hapana you shoot your dick off yes you will shoot your dick off kai yate eh hey, bana
chunga. Alright. Kidogo. Safi safi, kando na hayo manze pale basi kweli kuna mtambo wa walkie talkie, na kijana akawejea kuelewa vizuri already kweli. Akawejea kuchukua ule mtambo, at least atawejea kuwa wanasikia venye majangili wanabonga bongo. Santi sana. Ehe. Wazi. Sasa ni kumaanisha ni kwamba hizi mitambo za walkie talkie wale majangili wameua wabeje kuzichukua. Kumbe. Going. Even pale basi aliweja kuelewa already hapa ni kunoma. To go even faster. Is that a... right, hizo biweje kufanywa speed, mimi mwenyewe si yuko hapa hivi niweje kumadoa na hawa jinga. Tunaelewana. Alafu genge niliweje kuingia inadi kuweje ku make sure ni kwamba kweli tu wenzetu wamenyamazishwa kidogo. Wenzetu nao wali make sure ni kwamba kumbe sasa hivi wamebadilisha channel, waweje kuwa wanawasiliana wenyewe kwa wenyewe. Asante sana. It allows another base to take control of the drones. It's just a button. They needed a physical switch to make it hacker proof. Aha. If we push that button, a pilot at another base can... Wasikia ni kwamba kumbe already pale basi kuna button mbili za fazi weje kufu, yani kufinywa pamoja. We also have to push one on the drone control panel. Ati nini? And we have to push it within 30 seconds of each other. Uh-huh. Are you kidding me? All right, so we gotta fight our way into the drone control building. Drone control building. Fighting our way into the command center building. Na bado tunaenda kwa command center, yani center building. Na hizo button mbili lazima ziweje ku, yani kudu. Pale basi kufinywa pamoja. Ama pale basi zisipofinywa pamoja. Pale basi zisije zikafinywa. Ama moja isifinywe. Zaidi pale basi ya sekunde 30, yani dhidi ya ile ingine. Hii ni noma. It's gonna help. Kumaanisha ni kwamba kumbe sasa ibidi kweli niweje tu, yani tuweje kugawana vikosi viwili. Hapa kuna cha otherwise. Liwe liwaro. Because we want to be a part of something bigger than ourselves. Right, wasema nze kumbe sasa hivi lazima tuweje kujitolea, sababu ni kwamba kumbe this time pale kweli kuna mtu mwingine tunategemea weje kukamu hapa. Unasikia ni kwamba kumbe gava inaelewa vizuri hii ni secret facility, na already ati wenye wako area zenyewe hizi washaweje kuweka ulinzi wa kutosha, na tayari already kuna mwanajeshi hata mmoja mwenye amesalia. Imagine. And this is what they trained us for. Right, this is what they trained us for. And you guys can do whatever you want to do. Aha. Nyinyi wenyewe kumbe sasa fanyeni kila mtu chenye yuataka. Mimi mwenyewe kumbe this time na make sure ni kwamba kweli nimesimamisha yale maneno. Warrior. Sasa kumbe una habari wengine waliojua kuona huyu mjiga pale basi amechukulia ushukani ya dia captain. Oi Hudson. Hai Zulu. Toke urute. Wacha tufanye kazi tata. Warrior. Chomoka anga pale side outside kumbe una habari namna gani, wase wako serious minus jokes around hii si mchezo. Kisha na maana. All right. Hudson Taylor. You guys find that remote switch. Right, Hudson na Taylor. Ngoja kupata ile remote switch. Kisha na maana kawaida pale basi ni aje Diego. Diego, find some high ground. Give right, me... spidey some high ground. Alafu kumbe sasa manze pale ni uweje kutuwekea ulinzi. Bas. Riete, sisi watatu tumesalia. Lazima tuweje kuingia kule kwa ile control room, tupede, tusipede. Bado sina idea. Lakini kumbe kidogo kijana hapa likuanga na plani. Aweje kuonyesha ni kwamba pale basi kunayo basement secret tunnel tunaweza tukaingililia inadi. So, at least, meongea kitu ya maana sasa. Oh, they know anything about it. Finally. Good news out of you. Yes, some good news out of you. Wazi. Tuingilie pale basi kule kwa basement. Cheki. Fala mangani kakuwabia. Kawaida pale basi ni aje ti general. General Khan. Kawaida kazi yake pale ni magife. Zaidi ya yote uride kumbe chizi pale ni mtu wa matap tap hapa. Wazi. Prani zake ni aweje kuzipata zile drone. Cheki. Bado kumbe hawa wanazidi kungangana na mlango. Munene. Yes, tuko karibu pale kudunda dani. Wazi wazi. Wobo lala. Diego nayo kumbe sasa hivi jua ni aje. Mwanaume ni mwana sniper this time, nawe jo kutafuta pali na penye ni kule juu atakapoja kuona kila mtu pa, yani venye yuko. At least nawe jo ku make sure ni kwamba kweli sasa hivi amewekea wenzake ulinzi, na ni ulinzi tosha ku make sure ni kwamba kwa sasa hivi hakuna yeyote mwenye kwa this time atakapoja kuona noma kidogo. Hapa aliweje kupata uridi pale basi kuna machizi. This time lazima kwanza aweje kuwachuja wawili walio hapa. Lololo kwake Diego. Hapa hivi pale basi kweli ni kazi ya kunywa maji inywe. Kuchina uti joy. Amuni joy. Waya baba. Yes, I am. Kisha na maana Morio Morio ni aweje kuchukulia position pale kawaida kweli sasa hivi, na aweje kuwekea wenzake ulinzi. Swafi swafi. Wewe side the other. Taylor Hudson. Hapa kuna noma. Kademo. Hey. Unaenda na kisu vita ya marisa ya mabuduki. Kwani wewe ni mjiga? Wacha nikuonyeshe. Diego. Manze pale fanya testing na utu tuwili. Safi. Kawaida nikakwambia mjiga mwenyewe ni pro. Jamaa mwenyewe kube ni hatari kubwa. Gawa ni kubwa kube this time ni aje. Kwa kia Diego aliweje kuonelea hii kazi ya kianzia.
Maskini hakuna kurudi nyuma. Kama mbaya mbaya. Twende. Walan. Waya wawa. He, norakua. Twende. Tuiri kado. Katatu. Full fire. He, jamaa kuna kumiss. We. Nakwambia aje. Kisikia mashup shooter hiyo ni noma. Wacha Ivrin alijua kuelewa kando ulimwenze huku ni kunonzero. Wazi wazi Buda boss. Umefanya poa mtu wangu. Safi safi. Yeni. Sasa tunaweza enda. Enda hiyo vita ya visu ulikuwa unafikiria. Walana. Hawani waweje kuingia kwa command center, alafu kube wenze tunaoni waweje kuingia kwa control room. Chunguja. Mwanaume pale basi kube amesireki. Yote mwenye atatokelezea pale kwa kare kamurago atakipata cha mtemakune. Warrior tupande wa pili kumbe hapa nako chunguja. Nyemerea link kawaida kumbe ni mwenze tumesta J Koridi pale basi kumbe kule kwa ile secret tunnel kule kwa basement hapa uridi kuna machizi wawili. Vasquez kube kidogo Vasquez hata hayuko hapa. Eko. Huyu mwanamke ni mofaya. Kazi zake ni haraka upesi. Ate. Kutoka hii. Waya baba. Huyu nakwambia ni chui toto. Kagua. Jesu mudhaka. Wah. Ogopa baba. Munaongoza nini mtakatu hapo? Kai. Nimageke nikelimo. Huyu ni mjiga. Hata ndio alikuwa amefugiriliwa pale kwa dark room. Mara hiyo hiyo tata. Wazi wazi. Cheki kawaida huto ndo upande wa pili waliweja kuelewa wohaha. Hapa nakwambia kube ni noma kama kuingia. Yes, tunaingia pale basi kwa kishindo. Rieta. Iko nini? Hapa si kuzuri. Wacha. Saidi the other kawaida kule kwa basement chunguja. Wenzetu tiari this time waliweja kuonelea area sio nyingine. Sawa sawa, we are set. Ya kwa moja kumbe this time ni aje. Ndiye kwa kawaida kuonyeshwa kusije kukapita hata kamoja. Bora tu ni weje kutuwekea ulinzi. Hawana wao. Safi kabisa weje kuingia kule ndani ndani. Kama si noma, ni noma sana. Cheki. Waja baba. Twende. Yet. We ulia. Visu visu. One ndio. Yes, ya command center. Iko sawa control room. Sasa wenze tu pale basi ndio wameongojwa ni waweje kuichukulia. Kisha na maana wa make sure kwamba kumbi uridi pale basi sasa hivi washaweje kusimamisha uragai wake pale huyu mjinga na jina Colonel Ivrin. Lololo, watawezana kweli ama kataumana nini? Weka hapo. Kwanza usikie venye tutaweje kuwafanya hawa wajinga, kisha na maana pale tutaweje kukuita tu sai sai. Rieta. Jamali fungililiwa kidogo. Wenzetu ni kule dani dani sasa. Kawaida. Ehe. Aelewa ni kwamba kube huyu mwanamke pale si mchezo. Kike mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale marong number. Mara hiyo hiyo kumbe chunguja upande wa pili hapa nako wajinga wenyewe tayari. Mrango wa already pale wako takriban kuja kuvunja vunja. Kanol namna gani? Controls. I'll be right there. Yes. Kauzi alikata kauli, lazima this time aweje kudeal na wale washenzi wenye wanaua kamjeshi wake hapa. Siwe na habari already kumbe this time plani zake zishaweje kujulikana. Naamini usiamini already kweli zitazimwa hivi karibuni. Sims. Waya haido. Nani huyo? Makosa makosa manze pale aliweja kushtukia ngairi inafunguliwa. Hapa nako. Tizama kamjesh maskini pale wazidi duda duda kule dani dani. Chungeni zaidi washenzi. Hapa kuna cha mchezo. Mtajua kawaida maisha ni mabaya kweli. Mulicheza na marong number. Ehe. Wogo lala. Kwa wenze tu bampa kwa bampa manze pale tena pale standby. Kumbe already kuna mmoja miongoni mwa tuletu soja aliyekuwa area. Makosa makosa ni aje kaja. Hauka. Wacha ushenzi. Don't move. Hey, nyinyi ni akina nani wase? Hey, nyinyi ni wafugu wa bwana. Father Jones. Right, kumbe already ni pilot mmoja pale wa, yani wa wenye huaga wanaendesha zile ma, yani zile ma drones. Lakini Jones now. Hizo drones ziko wapi? Ziko mbali zaidi kule hewani sasa hivi. Zimeongoja tu pale basi ni kuja kupatiwa nini? Oda gafra kamsi alipia, yani alipatwa risasi. Wenze tu. Orera guonie. Waya baba. Kike nipita na wajiga. Hey. Niwe na wana yu na yu. Hii ni kazi ya speed speed mtu wangu. Nanema. Oh, ni mokegu. Uyu ni wazimu. Foxtrot to 6, remote access room secured. Riet kabisa kumbeni aje hawana wa wana diority at command room iko sawa. Yes, lakini kumbe wenzetu wanaelewa vizuri. Hapa sasa ni kuigia pale kwa kishido. Hapa ni kuigia pale na fujo. Let's do this. It's Wewe Kariki. Yes, kazi yetu ni kuondoa jiga style. Rieta. Wawa lala. Damn. Kudunda pale kwa command center walielewa lolo. Cool. Kwa kawaida. Hii ndio dunia gava pale imetengeneza. All right, where is it?
Riyati yo button kawaida kumbe sasa hivi lazima tuweje kutafutana nayo. Na tukiweje kutafutana nayo kisha na maana tuweje kuongoja wale wengine nao watafutane na ile button yao. Kisha cheki. Kika nikakwambia hapa hakuna kusamea wajiga. Kazi ni kuweje kuwape yani kuwatia chini. Watu ni waumepamba. Chunguja wengine nao pale wakamu. Walala. Riyata. Kisikia pale ni long number na kuambia wacha. Kidogo. Waya wawa. Haya. Agefia turu wali sasi lakini. Sansana pale basi kwa keje kari kuangari hilo morio. Found it. Of course you did. Riyat. Teila hapali weja kupata ile button. Ni gani sasa? Sidiyo hii. Yes. Yes, inasema remote access. We got it. Wasetu meipata, yenyu meipata mana mnagani? We got the control room. Yes, kabisa na sisi tunadunda kule kwa control room. Kisha na maana sasa tuweje kumekisho ni kwamba already zile button tumefinya. Zile drones zenyewe zote, ziweje kuwa tiari pare na zimetulizwa. Santi sana. Wolala. East. Hawa ni machizi kweli. Ni kazi ya kujipatia. Have a problem. Monene, hapa tuko na shida bana. Go, go. Rieta. Go. Wanajeshi bado wanazidi kuonyeshwa waigie kule dani dani. Go. Kwa fujo tena. Go. Tuende, tuende. Ehe. Wasiwe na habari kwamba hii ni goli. Wase, wase. Manze wana kambu lakini kube sasa hapa hata pita. I got you. Waya. Mhm. Unacheza na Diego. Na jamaa huaga amis. Cheki. Kumis ni noma. Riet. Kajamaa naye kube cheki pali na penye Meliax. Ni asio maroka. Akina nani hao wanafugua huu murago? Woi kajoko pai maskini pale sim yani sim. Chuga zaidi. Wewe. Bahati ya Maura na kube orede ni wenzetu. Katizi kakaweja kuonyeshwa kamu ingie orede pale basi kuna usalama. Yes, kuja sasa orede kweli wewe mwenyewe ndio unaelewa story pale basi na hizi drone. Here. Yes, umake sure ni kwa bakube na umezizima. Kakijanani haraka upesi manze pale kapade upande wa pili kule aire aire. Rieta. Diego. Fanya kazi. Angusha wajiga. Cheki. Hapa kuna kusamehea. Kazi ni mawano. He. Sonku walistuka. No, siyo wina wathi yoguo. Nani huyo mdia ngaraivo? Wacha. Katizi first time basi kube niyaweje kumuedea Diego upado wapili kule juju. Walan. Saidi the other already kumbe sasa una habari na mnagani wenzetu wanaelewa vizuri kamjesh pale wamewangamiza vinoma. Kabisa pale basi kumbe jana kuja kudunda inadi aliyoje kumuelewa huyu Morio. Tiari walikuwa pale basi ni mapairoti pamoja. Na jamaa alikuwa ameoa juzi sasa ni maiti. You okay? I used to fly with him. He just got married. Yes, he just got married. Now see, he is dead. Kumaanisha namna gani pole? Yes, ingia kule kwa control room. Make sure ni kwamba kube sasa zile drones zenyewe zimezimwa. Kabla kube sasa kano livery na yeye aweje kupata nafasi ya kuja kuzichukulia. Yeah. Safi. Kijana namna gani? Alioja kuona swafi yenyewe pale basi kweli hawa magaidi wamefanya pale madhara ya kutosha. Na washenzi lazima pale wapate kuhakikishiwa tayari pale wamezimazimwa. Wolala. Iko nini? Hapa kuna cha mchezo safi kabisa ni mpaka upande wa pili kule ndani ndani sasa ya control room chizama. Asanta. Ehe. Ngori ni kwamba kube sasa pahali na penye zile drone ziliko kuwemo, amini usiamini zilikuwa mbali zaidi. Na haziwezi pale basi zikazimwa zikiwa bali. Hii ni kumaanisha ni kwamba lazima piloti mwenyewe aweje ku make sure ni kwamba kube amezileta karibu karibu. Pahali na penye kube this time zitakapoja pale basi pata remote access. Amini usiamini. Ehe. Waseji tiarisheni pale kufinya ile kitu. Remote access yenyewe basi divo hivyo iliweja kuashwa. Kisha safi safi. Bire de tu hit that button. Safi safi wanyina pale basi kumbe naye yuko standby. Kidogo namna gani already wengine nao wakaja kuonyeshwa tayari pale basi ni moja kufinya ile enter peke yake. Story pale basi kube tumalizane na haya maneno. Wololo wololo wololo. Ore shia tinekenige. Guys, we got a problem. We have a problem. Shida gani ya butulieni? Enore konige. The nearest base that can actually remote control the drone. Deal in Tampa. So drone is out of range. Right, the drone is out of range. Kumaanisha lazima kwanza iweje kuletaletwa karibu. Sasa hii ni shida gani tena? Ai, sikuelewi kijana. No. The computer won't let me fly below 20,000 feet unless we're close to a landing base. Ha ha, yay. All right, so then fly to Tampa. I am. But it's going to take me like 30 minutes to get there. Right, it is going to take not less than 30 minutes to get there. Guy, wase wase, tuko na dakika zingine 30 hapa.
We better hold on for another 30 minutes. Wewe mtu wangu manze pale penye tumeka tunaweza patwa maridhi ni time up. Na dakika 30 manze pale kumbe ni nyingi kiasi ni kwamba mengi yanaweza kuwa kweli yametendeka. Waacha kidogo kubete ila aliweje kuona ni aweje kuanzia pale kazi ya kuja kuwahoji hawa washenzi. Come. Wolala. Moryo naye alitaka kujua mengi pale kumhusu huyu kike na jina Vasquez. Kabisa. Hakuna mwanamke wa kawaida anaweza kuwa kumbe sasa na ujuzi supu alionao. Lakini jua ni kwamba kumbe kike pale alikuwa gani mwana secret agent akaweja kupatiwa mishoni pale side za Afghanistan. Moja kwa moja kumbe sasa hivi akaweja kumwangamiza mmoja miongoni mwa magaidi, sababu ni kwamba kumbe yule gaidi alikuwa anga yuataka yule kike waliyekuwa na yeye apigwe mawe. Imagine. What did you do? I don't like to make mistakes. I don't like talking about mistakes. Right, I don't want to make, yani I never want to make mistakes. Na huaga sitaki kuogea pale basi mabo na zile shida nimepitia. Hala, wataka kujua mimi ni nani? Swafi. I was undercover in Kandahar. Nilikuanga mwana undercover upande wa Kandahar. One of them is going to have a woman who are there. Rieta, kawaida kumbe sasa hivi nilikuanga pale basi na waangalia wanaume wawili waliokuwa pale ni ma superpower. Na ukweli ni kwamba kumbe kwa sasa hivi manzeni kaweja kuua mmoja wao. Papo hapo wana, yani wana CIA. Waka make sure ni kwamba kumbe sasa nami nimeenda kwa Jeremy ya kamigi kuliko venye nitaishi hapa duniani. Rieta. Ishara tosha kumaanisha ni kwamba singaliweja kutaka yule mwanaume aweje kumuagamiza yule kike. Bere ya macho yangu hilo ni jambo singaliweza. Uishe pole sana. Kwa hivyo tuko kwa gunia moja jamaa. Penda usipende already kumbe this time tunafanya haya. At least ndio gava iweje kuona kweli kuna roja bora maana tukaweja kufanya. Moja kwa moja tuweje kuona kana kwamba itaweja kupata kutusamehea. Mambo ni baya kwa maisha brother. Kila mtu pale na kuambia kona kamzigo kake kadhambi. Yeah. Ni wewe ngoma diruta wa mwadhani weho. Sasa hapa hivi tumekaaje ujinga ujinga. Na kawaida ukawa na habari Hudson mwenyewe ni msaliti. He, hizo dakika ni nyingi sana. Already ni 10 zimeisha. Zingine 20 zitaisha lini? Cheki chizi mtaani nikakwambia naye already pale ameanza operation yake. Eh, uliawalia. Na kanyabe nyole wego tumudhebo liko. Huko ni kwa neneha. Imagine jamaa nakata sikio la mtu alafu pale kumbe analia galia. Eh, brother boss, hii nitakuwekea. Wacha kidogo kupe Hudson kuangalia already pale mwenye wako naye ni psycho. Muuaji wa kulipwa. Hey buddy. Hey brother. You don't mind if I take this, do you? Yes, you don't mind if I take this. Imagine. Asante sana, hii kwanza ni souvenir. Na jamaa naitia mfukoni. Aone ndio. Kumbe bahati mzuri ama bahati baya kuna kengine kalifia tulua marisasi lakini akaja kufa. Alright. Wewe brother. Wewe ndio utaongea. Wewe nakuambia mwanze pale brother lazima utabonga. Yes, cheki kamujiga venye kameka. Ehe, operation uwa mutu. Bari aje buda. Sawa sawa. Wa, na ukisikia vile na kuambia huyu ni wrong number. Walana, mdogo mdogo rede kumbe wenzetu sasa ni waweje kumwekea sims ulinzi. Kwa ule muda wa dakika 30 at least ndio waweje kuwa mesha waweje kuzileta zile drone karibu karibu. Zote pale basi kumbe waweje kupata kuzituliza tuliza. Morio na yu waulizwa story pale na familia yake. Binti yako ni miaka ngapi? Miaka, yani miaka 6. Na jamaa hajaweja kumuona binti ya tagu miaka akiwa wa miaka 4. So way 2 years ago. Riete tangu siku na wakati mama yake alikoja kudedi miaka miwili iliyoweja kupita sababu ya kansa. The DOD, they kept calling me on a mission. Aha. Na check your ride kumbe sasa wats, yani masonko wakamua nikoja kuwa wananiita kazi kila siku. Imagine. Sasa hivi already ngori nilikuanga pale nirudi nyumbani kumuona binti yangu pale at least kwa muda. Ona sasa. Pahali na penye nimeishia. Hayani mambo ina gani? Haven't seen my daughter in 18 months. I haven't seen my daughter in 18 months. Huo ni mwaka mmoja na nusu exactly. Imagine. Wait. What about you? What about you? Husband? Yes. Bibi, watoto? Koneko kweta. From kawaida nilikuwaga pale basi kwa agency. Sikuwaga pale na muda wa kuja kufikiria kitu kama familia. Warrior. All right. Kama mbaya. Mdogo mdogo bado routine aje. Chagua. Hapa ni waweje kukaa ridho brother pale hakuna cha mchezo. Wajua uride kumbe majangiri wake huyu mjinga ni wengi. Eh, mdhuri mnacho wasusu. Mleke guiri. Sasa ni mimi nakubishana na wewe. Unajua ni aje? Nasikiaga watu wakisema plastic surgery inakuwaga ni ingine guri. Sasa kumbe Hudson anasikia venye Taylor anamwambia pale yule kajamaa anakufa. Lakini lazima kumbe this time na aweje ku make sure ni kwamba pale amemuuliza maswali yote. Kauzi aliyoja kuonyeshwa ni aje? Ushaiweja kuchekingi mtu ameng'olewa sura.
Mutu huaga pale kwanza inakatiliwa vizuri. Inaanziwa hapa kwa kichwa, inateremshwa hivyo kwa madevu, inapelekwa yes mvirigo mpaka pale basi kwa utosi. Yes, kisha kifika hapa kitumanze pale basi kumbe. Yes, inachukuliwa pliers. Ikichukuliwa pliers, ngozi na kuambia inang'olewa life life. Inavutwa buda. Cheki. Yeah. Na manze, sitaki sura yako ikue hivyo. Kwa hivyo, nataka kukuuliza maswali, usipojibu kulingana na venye nataka. Buda boss manze pale hauna bahati. Kateru, nikuendete mno. Lakini, sasa itakuwa pale basi kweli, ni sura yako na mdomo wako. Are you working for? Who are you working for? Walala! Hapa na kosa idiza inje. Mwanaume kawaida ni mawano. Cheki. Anaitwa Diego. Ayaya. Wah. Brother and brother. Hapa kuna mchezo. Mwanaume ni hatari kubwa. Lakini achunge sana. We are recruited at a special operations command. Manze tuliweja kuambiwa kuna janta. Kikosi cha wanasiru. Wana SF na miogoni pale ni mwana marine recon. Why? Kwa nini? He wants a private army. Right, ni Kano River na alikuanga yu ataka private army. What does he want here? Na anataka nini hapa? An air force. Right, air force kabisa pale basi kube ni zile drone. Irving. Who put him up to this? Right, nani alimpatia kazi? He works for an Afghan. Yes, he works for an Afghan. Warud, A general. General. Named Khan. Named Khan. Khan. General Khan. Huyo naye nitampata ni mngoe sura. Okay. So. Safi kabisa. Kidogo kumbe una habari vipi kana ndiye huyu oride kweli. Ako kwa gari wakiwa pale na mpenzi wake. Juani kwamba kumbe chizi ametegea tegea. Aweje kuelewa ni kwamba kumbe sasa manze pale basi kweli zile drones ziko mikononi pale mwake Ivrin. Na amini usiamini oride kube faramanga plani aliyokuwa nayo. Sasa yu ataka kulipisha kizazi. Atitagu siku na wakati akiwa mtoto mdogo. Faramanga manze pale basi upade wako kule Afghanistan kumekuwa kitu ni kuja kuagushwa makobora. Na yeye manze kube sasa hivi akapata nafasi ya kuja kuagusha moja kati ya zile makobora upade wa pili kule side za New York City. At least hata wanaamerikano wataweja kusikia uzito wa yale eti pale basi maafagani huaga wanasikia kule makwao wakiweja pale basi kuangushiwa makombora zenyewe. Wowo lala. Then the civil war started. We asked the world for help. They abandoned us. That war took one of my brothers. And the Taliban came. He killed my mother and my sister. Skia. And that fucking Saudi brought the Americans and they brought their bombs. They killed my other brother. Walala. They've been dropping bombs on us 30 years. Yes, wamekuwa kiwajo kutuangusia makobora kwa muda wa miaka 30. Yes, alafu kumbe sasa alafu wanatutambua eti sisi ndio maadui waishe pole baby. Lazima watalipa. Si tunaelewana? Au mafala manzee watalipa. Najua hivyo. Wazi. Noma, noma. Buda. Manzee umefanya poa. Sasa sita kung'oa ngozi. Lakini, daga lazima ingie kwa matumbo tuliza. Cheki. Kauzi anaua mwenzake pale basi kube kwa kumtuliza. Gai, enone goma. Hutson kube una habari kama kawaida pale basi kweli ilifika kiwango akaweja kuniaje. Sasa hapa ni kila mtu aweje kujitetea kivyake. Boy boy, we kufa pole pole. Rutameki hao. Imagine ni daga jamaa pale basi kubi anachokorwa nayo kule kwa matubu. Oi kateru kasoja mara hiyo hiyo maiti. Nakwambia huyu ni Taylor, muuaji wa kulipwa brother. Imagine. Aone ndio. Yes. Wacha nitafute tu ingine. At least ni made pia. Pole. Iza sana. Imagine. Wowo. React kwake Diego. Kabisa nikakwambia Morio manze cheki venye kweli afanya kazi. Noma ni kwamba kube maskini pale ajichuge zaidi. Cheki mjinga na yenge dhana wakati yu adunda dunda Kano Ivrin mwenyewe. Alielewa vizuri kumbe this time pale basi kama yu ataka kazi ifanywe. Hakuna haja ya kuwatuma machinery heli kumbe this time kamuzi mwenyewe ya make sure. Amejifanyia ile kazi mabo bado.
Come on. We how? Kumbe hapo ndiko pahali na penye unaulia kama mjeshi wangu. Chaki. Woi mwanaume. Yes. Hey. Nakadedema goithirie muno. Imagine. Jua ni kwamba kumbe Diego yenye amepitia ameua watu wengi zaidi. Cheki. Na kauzi sasa kweli kulifika kiwango akaonelea hai. Hapana. Ye. Hata mimi wacha nipumzike. Ehe. Asiwe na habari kumbe wololo kupata pale basi kusileki adui yake yubampa kwa bampa na manze kweli. Hiyo ndio ile nafasi yu ataka nawe je kupata kuichukulia. Orine hapa kuna tuili tuwenye ameua. Wacha kidogo kando lunae pale ni nyemerea upande wa pili apande kule juju. Hii ngeki kiheki ya kerelio nige goto nina. Uja maki ya chiriwa pale atatumaliza. Cheki. Kando kando asanti sana. Kumbe kando la leja kuona manze ujamaa amerahisisha kazi noma. Kijana naye bado kumbe sasa ni aje aziendesha zile drone ziweje kukaribia karibia. Wewe mudrume. Sims. How much longer? Kitu kada ka 15 hivi. I don't know. Maybe 15 more minutes. 15 more minutes. Mwadhani. Hizi dakika ziishi namna gani? Alright basi tuwasikie hiyo story. Come to wende. Mdogo mdogo at least wacha tukite kambi kabisa. Wacha Diego maskini pale kumbe best na ya mesileki ya siwe na habari ya dui yake na yuko nyuma bampa kwa bampa. Colonel Ivrin mwenyewe. Fastisha pale basi kumbe bude mkononi wola la. Kateru. Ni kumenya dhende igire. Jamauta erewa hapa manze pale. Kweli. Hatu cheki na wewe. Ateke. Ngoja. Buda boss. Bahati ya una. Patu walisasi. Tafash. Kisha na maana. One ndio. Niyo ni modie daga. Makosa. Kanol kafikiria ni kwamba kumbe. Amemuagamiza jamaa. Ye mana. Puya kapu. Wacha. Kauzi nikakwambia pale ni Pedro madawa za kulevya. Na kumbe zikimbamba. Hata buagi pale hata mpenzi wake. Sasa pale anza pale tena kutetesha pale Kandol na kuja kumuliza hizo drones ziko wapi Faramanga? Yes, nilikulipa pesa. Wewe monene tuliza nilikwambia uridi pale basi ni kwa dakika kadhaa hizo burungo tutaja kuzipata. Righta. Watu waende. Vita manzi. Safi kike naye alichomokanga kwa gari kuja kumuonyesha boy ati pale arudi chuga. Kauzi pale na fiatu wa malisasi ujiga. Ujiga manzi baby nasikia walk way. Rudi kwa gari ama nikufia tu risasi kubafu. In the car. Get back in the car. I will shoot you, I swear. I don't want to, but yes, sitaki kukufia tu lakini nitakufia tu wazimu. Rudi kwa gari. Kaba. Hey. Okay, sawa, Isa. Na nakupenda pia. Thank you. Yeah? Love you too. Yes, nakupenda pia. Na nirudi kwa gari wazimu ama nikufia tu. Waachana na hizo mapenzi zanzi. Yani za vako hapo. Back in the car. Punda Miriam. Yes. Wacha za pale na chizi. Pedra. Yes, yuwafanya venye madawa za muonyesha. Wena unangalia? What the fuck are you looking at? Unangalia nini we? Kufangui, imagine. Nani machinari wake? Kweli, hizi madawa na kuabia pale ni mbaya. Walana! Huyu naye ni Hudson. Kuangalia vizuri aloja kuona kawaida pale basi kuna kamjeshu wa kamu. Mujinga hapa hivi kuja kusorora kaweja kupata pale yuna risasi moja pekee. Uda purani ya haraka pale kube kule kwa ile risasi. Ye manze, hapa itabidi kube this time, mtu ni aweje kuagukia upande wenye kumbe kwa sasa hivi, anaona kweli uko na faida kwake. Chaki! Mashino, naoni gedhana wakati kumbe tata hivi wadunda inadi tena vinoma zaidi. Sorora dugu na kuambia kumbe hapa kuna chamchezo. Ya. Kwa wenze tu, dogo mdogo na mna gani ni aje? Lala, chungeni zaidi. Sorry, Pole sana story na kanda hal venye uliniambia. The right thing. Lakini kwangu ungaliniulize exactly hata kama mimi ndio ningefanya. Gafra. Take left? Yes, I write it. Yani I'll take right, you take left. Safi faster pare basi kubwa washaweje kusikia kunayo movement. Waweje kuelewa ni nani mwenye yuko mbele sasa. Hawezi taka yeyote akiweje kududa hapa kwa control room mpaka kijana pale na aweje kuhakikishiwa job ameifanya. Lala. Bampa kwa bampa. Tizama kike nikakwambia Vasquez tayari diaje dadi. Waweje waona ama umeona venye kike yu waweja fanya. Huyu ni wazimu. Mguluki wa kanyuge. Mwenzetu naye bampa kwa bampa pale basi fanya usoro kidogo. Na usiodaiwa. Nani huyo nimesikia? Ngoja kidogo. Lolo lala. Oh yes. Mwanaume nyemerea link pale pole pole. Kube ni kike naye pale bado yu wa nyemerea hapa.
kagua. Iko nini? Chugeni kufiatua na marisasi wa jiga. Aya, ye, karewe. Ah, serious. Yeah? Tutashida tukionana. Kujapa. Sararai. Nakuwabia, ni mapenzi ya military. Iya itakagi mchezo. Wacha, wacha. Yeah. Ndakazi ya pakachizi. Hawa senika wapatiana. Itabidi manzemi mwenyewe pale nimejiokorea. Alikuja teira kawaida kube sasa na panganga zake. Right, lakini kube olide hudusoni. Hapa amegeuza sura. Ulea wa ulea. Chunga sana. Neke. Woi maskini teira muwaji chuga. Manze buda boss. Watch. Kwani unafikiria vipi? Siyati nafikiria vipi? Ayo, ikalipatu waguwe tora. Buduki ya dovu. Kisha! Chizi mtani sasa na wejo kuchukua walkie-talkie. Ampigie pale jagiri. Yes! Badirisha pale channel. Kisha! Whoever's out there, I wanna talk. Exactly. Msaliti ni yule yule. Alidaini kwamba mwenye yuko inadi. Nataka kubonga. Tafash! Kube bahati ya maurana. Diego, hakuanga pale besti na meyaga dunia. Kidogo kumbia lueja kuona ni aje, maskini pale General Ivrin, yani pale Colonel Ivrin, yuaigia upadu wa pirikule kwa command center, na amini usiamini yuride pale, yuaboga na Hudson. Hudson maskini pale, anawapatiana. Atunada ini aje, hizo biote pale mmefanya mkiwanyi wote sita. Enyewe, na ukweli nkwaba kube sasa captain wetu ni Jake. Imagine, huyo jamaa kube sasa diya napatiana command ya kila kitu. Ehe. Na mbona kumbe sasa uweje kuwapatiana marafiki zako? Sindio kwani, mimi mwenyewe kube this time sitaki chochote, nataka kutoka hapa nikiwa uhai. Na mbona ni kuamini? Kana kumbe sasa wewe ni mwanajeshi na unaweja kuwa, yani unaweza kuwasaliti wenzako? Na je mimi? Nakwambia mimi hata utaweja kuonana, mimi hata sitaki pesa zako. Gafra, mara hiyo hiyo asanti sana kube best aliweja kuelewa hapa ni kunoma. Ehe. Sababu ni kwamba, maskini pale kumbe sasa ni aje? Wasemko hapo. Noma. It's Hudson with Irving. Right, Hudson pale basi kumbe wako na Ivrin. Imagine, jamaa anatupatiana. Okay. Ye. Na location yako? Mwanaume akadai ni kwamba kumbe pale na penye niko ridi kweli nimepatwa kufyatuliwa marisasi. Nyinyi msije mkakamu atristi kwa sasa hivi muweje kukaridho sababu ni kwamba kumbe Hudson mwenyewe already amewapatiana mpaka location na ile plani yote mko nayo. This time muweje kukaridho. Mimi na mimi ndafanya lolote niwezaro atristi pale. Ni kujaribu kuja kuwasimamisha ama kuwazima hawa washenzi. Brother, hii ni noma. Makosa ni aje pale basi kumbe Ivrin mwenyewe ashabeja kuelewa plani ya wenzetu iko namna gani. Swafi kabisa kumbe kwake mwanaume hapa hivi naye apate kujikokota. Kidogo ile remote sensor maskini kube kwa sasa hivi ilipata kuzimwa upande wa pili kule kwa command center. Ngori makosa kumbe kijana pale Sims na weje kumkorogea mwenzetu. Iko shida. Remote switch power ilimeshabeja kuzimwa. Okanguonie. Hawa jiga sieti waweje kutura, yani kutufanyisha kazi ya ujinga. Bororo maskini pale mwanaume ni aje. Hapa jikaze kisabuni. Jikaze kisoja. Lolo. Tiroga ati ya weki. How's it going? Almost there. Almost there. Lakini noma ni kwamba kumbe uride ile remote ikiwa imezimwa. Lazima tena kuna mtu aweje kuigia mpaka upande wa pili pale kwa command center. Hiyo tena ni noma. Janaka ujo kuonyeshwa ni aje yobudeka atonjo nayo. Yes, na ufiatue yeyote. Asiye kuwa sisi. Unaelewa? Kama ni mtu mwingine, fiatue uliza maswali baadaye. Negua baba. Hapa, itakaa nayo gangari. Wazi. Maskini Sims kawaida nikakwambia nikapiloti kajamake yenyewe pale si kasoja. Makosa. Lakini kumbe this time lazima nako kaweje kushirikiana na wenzetu kuhakikisha ni kwamba kumbe hizi drones zenyewe hazijaduda mikononi mwa wale wabaya. Kumbe drone nayo ndio ile kule angani. Ya jamaa maskini pale mzima. Wacha. Zaidi ya mbele already kumbe ni aje jua masoja wako hapa gangari. Bampa kwa bampa maskini kumbe na wenzetu ni lazima waweje kuaridho kwani already sasa hivi every nacho waje kujua plani zao. Zote ziko namna gani? Tizama mambo. This is it. Listen. If I don't make it. Yes, nisipotoboa. Hapana, wacha panganga za kutotoboa. Yeah, wait, yes, manzee nataka umtafute binti yangu na uweje kumwambia budaki alikuwa gayua mpenda kitu hakuna. Unaelewana? Safi. Okay, I see that now. Ehe.
need you to tell her that I am sorry and that I love her more than anything in the world. Ati nini? Lakini kumbe supu wetu aliyoja kumuonyesha pana. No matter what happens, wewe mwenyewe kumbe this time pale ndio utaweza kwenda kumwambia binti yako vile. Lololo. Me too. Rieta, na itabidi kumbe jamaa tumeandamana. Moja kwa moja niende nikakutetea mikononi mwa yani pale kinywani mwa binti yo. Kidogo ni aje jeki. Wewe na mabeshte zako manze nimeona takriban pale moja kuangamiza kamjeshi wangu wote. Hapa hivi kumbe this time nataka tuje kudadilu na wewe. Na ibaki ni kwamba kumbe wewe na mabeshte zako moja kuhakikisha ni kwamba mumetoka hapa mkiwa uhai. Right. You walk right out of here. Mimi uniachie biashara zangu na moja kwa moja kumbe pale mwanaume tuachanwe. At least uweje kupata kuona binti yako tena. Hii biashara yangu manze pale kumbe jamaa usiniachishe hizi pesa unaniharibia business. Just walk away. Utasemaje? What do you say, Jake boy? Makosa. Jibu huyo mjiga. Kamujiga alitukanwa na ngomenya wanangu wakuga kwale. I was hoping you'd say that. I was hoping you would say that. Ngoja sasa. Hapa pale hakuna kusamewa. Oriet hakuna ligine. We mwenyewe pale basi kube utaweja kwenda side za juu na mimi niende side za chini. Kendo na mwene moyo hoe. Hapa sasa hakuna lingine. Kwani? Janta sasa manze pale basi kweli nilitoje kuifanya bila huruma ya yeyote. Riete, story na staili ni kuja kutetea maisha yetu. Wacha, gaidi naye kumbe sasa pale aliweja kurudai ni kwamba hakuna lingine. Watu washabuliwe. Makosa makosa this time pale basi mpaka wa dediswe. Goja, hata yeye mwenyewe pale yuko gagali. Kube sasa jua ni kwamba wale machinari wamesalia. Wenyewe maskini kuwa sasa hivi ndio watakapoja kabiliana na wenzetu kufa kupona. Angalia mambo. Jake namna gani morio morio. Fasta fasta bampa kwa bampa na yua jua vizuri hapa kuna cha mchezo. Tukamjeshi na tuwa tunaduda duda inadi. Vasquez wanyina naye pale basi bampa kwa bampa. Iko nini mami pale basi kumbe chunga zaidi. Ehe. Wobo lala. Kagua. Here they come. Walan. Angusha wajinga. Supuna yeye. Ni mahati hela. Ninye nebele. Ehe. Iko nini. Waya. Kuna kupoteza marisasi ni kumesha. Wajinga ni kumada watu. Santa. Alright. Shenzu wametuzoea. Walana. Venye mnakam kwa wingi. Game yetu nayo basi na kuwabia diyo inaenda juu. Tuende. Rigi yetu. Iko aire manze pale wa shenzi. Hatuwezi toshana. Kagua. Yes. Kiki hakuna kupoteza marisasi. Ni kumake sure ni kwamba kumbe ile risasi yamemesha. Tayari pale imempata. Vasquez bado yuko. Safi kaire tu pale yuadai niko gangare hapa noma noma. Safi safi. Tulia tulia tuwagushe hawa kamujesh. Wametuzoea wametuzidi ujanja. Safi safi. Soja here. No sure dai guawe. Chugeni sana niko na buduki hapa. Yes. Makosa. Kube. Musaliti naye kuwa sasa hivi ilisemekana pale ni yawekewe ulinzi na wawili. Kule kwa control room tena. Noma noma. Walala. Yampanako. Walana. Waya. Nitauda kamulima. Cheki. Kike nika kuwabia. Kila risasi. Lazima ikount. Gori ni kuwaba. Maskini pale kumbe Vasquez asiwe na habari yoredi. Angilina yali kuangana zake plani na brother na kuambia kumbe si plani mzuri. Cheki. Jambazi wanyemelea makosa. Waya. Pato atakora buduki waishe maskini supu wetu pale daoni. Kafra. Right hand. Cheki nae. Shwali shwali bado hapa hivi mseyu wangangana ngangana. Right hand. Vasquez. Kwenda aje bana. Ngori ni kwamba kumbe jangili aliweja kuonelea wahaha. Hata hakuna kupata kujibu. Hata we mwenyewe tutaweja kukupata pale basi kwa rong, yani kwa ronkona. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa jamaa hauna bahati wewe. Lolo. Kidogo. Morio pale basi kumbe Vasquez kutojibu pale wokitoki. Kajajua vizuri yoride labda kaire tu maskini pale yuko kwa tafash. Ngori ni kwamba maskini pale kumbe jangili ne bado yu anyemele anyemele ya hapa. Iko nini? Vasquez, kunaendaje? Hai na kukujia. Kumbe ile wokitoki mjiga naye pale hakuwa mezima. Yes. Hello, hello. Makosa. Ngori ni kwamba kumbe maskini pale basi cheki. Na jangili pale yu wakaribia karibia. Ule maskini pale kwa ile wokitoki chunga. Hey, kitu iliria. Kasia. Makosa kapatwa ya bavu. Lolo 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 lolo. Tafash. Mdrome, umetusubua zaidi cheki.
General, yani pale kando rukuingia kaweza kupata kama jeshi wake wenye wameangamizwa ni wengi zaidi. Lakini hapa kuna matone ya damu pale na penye pale best yakaishia. Kanoro sasa anataka ku make sure kwanza huyu jamaa na jina Jake kweli amekuwa kitu kibaya na jamaa lazima aweje kupata kunyamazishwa mara hiyo hiyo. Nyomodo menya tugiete. Huyu jamaa amekuwa sumbua. Huyu jamaa amekuwa makmende. Lazima tuzime mtu leo. Makosa. Lolo lala. Jake namna gani already kumbe best ameumia umia upande wa pili. Ngori ni kwamba maskini wa Mungu mtoto wa Maulana manze pale basi kweli ni aje. Fanya bude yake pale kuisorora alipata tamali sasi hakuna. Ala. Hii ni story mbaya brother. Wacha. Jangili yu hapa. Kidogo. Kwa sasa kumbe una habari namna gani kani yu ampigia simu na kuja kumuuliza vipi. Na kuja sasa sababu ni kwamba kumbe umenikalisha zaidi. Wachani kambos tupatane. Hati na kuambia pale mwenzetu akaponea chupu chupu. Wowo lala. Fanya usoro aliweja kuipata bude pale kando. Hiyo kawaida pale ni faida kwake mwanaume. Aha. Iko nini? Tena pale kule kwa basement akaweja kupata lile penyo. This time ni aweja kupata kutoroka nalo. Kidogo kijana wetu bado pale na yu aletareta ile drone. Sasa kubi oride drone yenyewe iko karibu kabisa. Yes. Morio na yu afuraiya. Wewe kichana. Chuga mikono juu. Pana cheza na munene. Makosa. Na yepare basi kube Sims ikabaki ya mebabwa. Woi maskini Diego. Juwani kwamba kumbe mwanaume yuna jeraha. Hapa ni tamba tamba makosa upandu wa pili pare basi kule kwa ile lada. Chunga kuteremka kwa ile ngazi kama mjinga. Bububu lala. Kari gani? Puff. Chini. Woi maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Morio hapa na kuambia kube maumivu ya memzidi. Na yu ataka kumekishwa ni kwamba kumbe amedunda mpaka upandu wa pili pale kule kwa command, yani command center. Present. Wewe amka ni aje. Kumbe huyu machinery mwenyewe ama kan mwenyewe jua ni kwamba alikuwaga na brathake. Na yule brathake aliagamizwa na kike wetu upande wa pili pale side za Afghanistan. Hii ni kumaanisha ni kwamba gaidi mwenyewe bado ako na kizazi hapa pale na huyu kike atabikana pale na jina Vasquez. Kidogo. Swafi kabisa already kumbe kajangiria lidaini kwamba sasa pale tunafanya scanning. Hizi drone kwa muda already kumbe sasa zitakuwa mikononi mwetu. Anytime tunaweza tukafanya lolote lile. Kagua. Na jangili kuna biashara ya Malaysia. Wadhie komodo. Where are you going? I have some unfinished business to take care of. Right, I have some unfinished business to take care of. Mzee wa buda ndiye nampenda. Leave this guy. Eh, mzee ni mnoma. Hmm? I love him. Yet. Recognize me, do you? Yani hata unitambui. Unielewi? Eh? Wewe. Chuga zaidi. Kidogo namna gani? Cheki. Kanoro pale kumbe sasa kufanya usoro aliweja kupata matone ya damu pale na penye ikaelekea. Akajua vizuri mwenzetu aliweja kuteremkia upande wa pili pale kwa basement. Chunga zaidi sababu ni kwamba kumbe chunguja mwanya huko inadi. Lo la la. Kanoro mwenyewe tafashi ni kwamba kumbe sasa chizi mtaani aweje kuteremka mpaka upande wa pili kule chini. Chunga sana. Wacheza na Jake najua ni kwamba already best mwenyewe vile vile ni soja Morio. Na ukweli ni kwamba amini usiamini mwanaume lazima aweje kuwa ridho. Kumbe hapa kudunda inadi kaida Kanol pale ni mtu wa panganga. Alianza kumuonyesha ni aje Jake mwanze kweli huu mchezo umezidi. Morio naye kumbe jua ni kwamba kumbe tata hivi kwanza yu ataka kulifunga lile jeraha lake mwanaume. Ehe. Do a lot together. Jamani nilikwambia tufanye kazi na wewe ukakataa na ni mengi tungefanya pamoja. Waya! Wawa! Yes, ulicheza na Diego. Najua ni kwamba kumbe tangu mwanzo hao walikuanga maadui. Na maskini Diego wakajua vizuri already pale huyu mjiga atabrika naye pale na jina Hudson ni msaliti. Kabisa. Kazi pale na Judasi sisi huaga hatutaki. Igavudo kive, weka budeti ni kama wewe mwenyewe ni mnoma. Kama si noma ni noma sana. Kumbe una habari ni aje Vasquez, yani pale basi ni aje. Diego hata kama ameumia, aliamua. Wewe. Bila kora takedoge wokuwa die. Yeye kama mbaya si ati ni kwamba kumbe tinakuogopa makosa. Mwanaume maskini pale budi aliweja kuiweka chini. Ngoli ni kwamba kumbe maskini pale chuguza nikakueleza ule msemse ako na jeraha hapa gateru. Jangili na ya kumbe sasa una habari namna gani pale Hudson aliweja kuelewa Walan ni wewe. Ye yeah.
mwanaume pana rumeni kuona na gaja igathira pigwa da bro pale chini chini iko nini wa washenzi likashika manwe hapa tizama haya yai Diego maskini eli ungetumia bunduki uweje kumfiatua huyu mchinga history umalize yes walala wewe unatupatiana kwa magaidi eti sababu ya usalama wako sawa tutaona huo usalama wako kufisha wapi chaki morion yaje budeche kipali penye iko waigonga kule kado kado maskini pale wajinga chungeni zaidi pokea ei uzito yes walala kajagiri alisikia pana uzito umezidi maskini na buduki iko hapa iende kuongera ngero nguo na tia makosa niaje pale tena ni kuanza kungangana pale basi na buduki tiga idheru huyu nyoku nili nili ya kiga wa makosa kule chini chini wakiwa wote wawili waishe maskini pale basi niaje ai mwanaume chunga gafra waya wawa tuende watu watatu tena maskini pale za tubo Diego oi oi maskini morio morio tena tafashi na kuambia yes na jangili pare yako serious vinoma yeah. Nilikuambia kucheza na mimi wacha kanuru na ye pale ni panganga kawaida kumbe sasa hivi yuwa muonyesha mwanaume we mwenyewe ti unafanyia serikali kazi na hiyo gava ndio iliweja kukusaliti manze pale ikaweja kukuweka kule kwa jela kama kumbe gava ingekuwa watu wazuri at least wangaliweja kukupatia kazi ya kuja kuwa mlinda rago ama pale mlinzi area zenyewe hizi lololo lakini sasa cheki morio pale basi kumbe na kuambia hawezi ukaamini gava yes. Sababu ni kwamba kumbe mwisho wa mambo wanakutumia alafu pale basi wanakutema nje cheki uko wapi na kanuru kawaida nikakwambia hizo panganga zake za mdomo mdomo ndizo zenye zitampatiana chunguja mwenzetu pale ni mdogo mdogo already yua chukulia position pahali na penye kanuru yuko safi safi unda plani ya haraka kanol ngoko hutio liguone kege yako yani ge yako itokira we utashangani nimekupitia wolala when do we get ours woi maskini Diego pale chini bahati ya maurana jamaa hajakufa wacha kidogo kajagiri ameona pale ti amefanya kazi ya haja nie dora ga mudu mimi nimeua msemse wororo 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 maskini pale kumbe ni aje wacha besti apate daga hey toka matubo woi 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 nasema woi woi kitu gani wewe ni msaliti rehema hori aya nigeria rege woi woi baba Isa ambia baba Isa kitu gani raita kazi ya Judasi lazima pale basi ishe na kuwa maiti kufa wacha mali najua ni kwamba kumbe sasa beste yuko upande wa pili pale kwa command center chenye yuhitajika tu pale basi ni kuja kufinya ile button yenye yahitajika urara makosa na cheki kajagiri naye hapa pale ni matap tap hey manzi puyaka aile wuza that's good yeah hiyo ni Selassie hiyo iko fiti yeah wowo rala kidogo namna gani know you eh nakujua nakujua once upon a time you knew my brother in Kandahar you killed him na ukamuua na mikono yako wewe mwenyewe oh kube kidogo kikiakaweje kuelewa vizuri huyu ni dugu wa mwenye pale basi aliweja kumada sababu ni kwamba kumbe yule mjinga alikuwa gana plani ya kuja kuangamiza kike venye pale basi dugu yangu aliweja kulia na wewe utalia kiki akamuonyesha niaje yes mipago already iko sawa computer pale sasa lazima pale tuweje kuanza ukarabati leo hii tunalipua New York City general I have an army I want an air force I want you to help me blah, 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 blah. So I said to myself go see what this crazy white man wants then he tells me about this secret place so I said to myself general baby what the fuck do you want with an airplane when you can have the bombs people have been dropping bombs on me since I was a boy right mumekuwa mkiniangushia makobora tangu siku nilikuwaga mtoto mdogo have the bomb leo hii ni nyinyi nitawagushia kobora how about New York City how about New York City cheki na jamaa mwenyewe ni aweje kuseti coordinates command override moja kwa moja ni mpaka upande wa New York City chunguja target pale basi kube alilocate pale na penye liko ile drone ingie area mzima mzima makosa wololo wololo cheki jagiri nguvu yatua tu malisasi venye matap tap zinamuonyesha modo wako pale kuna buduki can you get to the gun
Janari died hiyo buduki naweza nikaifikia. Safi. Right, wait for my go. Ni kuonyesha hawa jinga venye pale tutawanyamazisha. Kidogo yes. Namna gani bado hapa kano liwazidi pale kupiga panganga. Dunga sana mdosi maskini pale kweli already. Hizo panganga zako mdomo wako na kuambia ndio utakapoja kunyamazisha mwenyewe. Wowo lala. Chaki. Alipatanga damu wakoja kuona kumbe. Hey. Kama wanake haha, kajamaka kwa hapa ama ni mimi natupa bao. Wololo. Chunguja Jake pahali na penye yuko yuwa mtakatu kanol pale basi naweje kuingi exactly ile position yenye kweli jamaa na hitajika. Wewe, utaishi kusimulia. You killed someone. This is who you are. This is all you have. If war is business. Then come with me and own the company. Right, jamaa kama na mimi manze pale kumbe tukwe pamoja. Neke. Hizo zinaitwa panganga gafra. Exactly. Pole. No thanks. Nimeritaya. Retired. Kwada kufa burale. Ya. Kufa wacha mali brale. Kwanga unafikiria wewe mwenyewe ni mjanja sana. Faya hata mara hiyo hiyo kumbe this time based ni mpaka upande wa pili kule juu juu. Kanoro yake amenyonya ridhe. Kajagiri na ndiye huyu already kumbe this time tipa le basi kweli na weje ku make sure. Shaweje kutega ama shaweje pale kusetilile kobora upande wa pili. Vipi mambo? Na chizi kumbe this time pale basi kweli ni aje ukacheki already hapa madawa zenyewe ndizo zinamuongoza. Makosa kumbe kidogo una habari ni aje already Vasquez wakiwa na mwenze tu washa una plani. Venye kwa sasa mwenze pale basi watakapoja kumpata ujagiri. Huyo brother kwa lilia kama mtoto mdogo. Venye utalia tu kama mtoto mdogo. Arafu ujikojole. Kalishikwa kwa miguu. Wata. Mwilo. Kwa yangai. Na yali wafia tuwa pale majangiri wato wawili. Wata sema kike manze pale basi kumbe nyonga jenro. Jenro kan. Lakini. Bahati baya oride kube sasa nilire kobora. Target ni rejo. Oride kube sasa drone yonyewe. Shabeja kusetiwa pale basi ile target pali na penye iliko kuwa. This time. New York City. Iweje kugo boom brother na kuwabia. Supuna mnagani. Nyonga mjinga. Kidogo. Right. Juani kwa babesti. Aliweja kufinya enter maskini pale basi kube ni mwenzetu. Sasa chenye kimehitajika tu pale basi kweli ni already sekunde pale basi zinaishaisha. Kabla ile drone pale basi kumbe ni weje kupata kulipua lipua. Na ikishaweja kulipua ama pale basi kweli ile pale basi command remote control ndio inafaa pale na ifinywe. Boy maskini pale basi kube ni aje Diego amefanya kazi kibaru manze hapa ni kujikaza kiume. Kika naye. Nyonga mujiga. Ulia. Hapa utoki. Legalia. Wololo sekunde bado za teremka. Tafashi ni aje manze kumbe hapa na kuambia ni ngori. Baton yenyewe ndio inafaa kufinywa na already pale basi ni aje Sims kame yuko yani kame kaokota. Jamaa melala. Ngori. Tulia. Niki duiki nali pole pole. Nilikuambia hapo kujitoa ni ngori. 11. Na bado za teremka brave. Kaiye pole. Nilikuambia lazima utajikojolea generali. Makosa. Kauzi na kuambia kube kule chini. Wanyina namna gani maskini pale kuja kufanya usoro. 5, 4, 3. Wewe ni aje? Yo bato na raka upesi buda boss. Nothing what? Mori yo maskini. Alidadia. 1. Imagine. Kitu. Ikawa deactivated mara 1. Lo. Maskini. Wasena kuambia kweli. Wameokoa dunia pale basi. Yani New York City. Kwa sekunde mzima. Sekunde 1 tu peke yake. Wani? Nikiwe naye. Eh? Mbona kukawia? Cheki sawa. What took you so long? Wasiwasi kumeenda aje? Nasikia aje? What happened? What happened? Umefiatulua risasi hata kajamaa akakuaga na habari. Ate! Kuangalia kai woi begarangu. Oi woi. Eh, manze mimi ni wale wa Diangara. Kakarudi mutuno. Kweli mjinga ni mjinga tu. Niazaze mtu wangu. Manzi hapa ni mngangano tumefanya kazi kufa kupona. Wala na kama mbaya mbaya. Lolo liwe liwalo. Sansana. Ayeya. Wowo lala. Warrieta. Na kumbe ni aje pale keshoe. Amini usiamini wenze tupata kusamewa makosa yao ilibidi kweli best na weje kumchukua Vasquez moja kwa moja na weje kuelekea mpaka makwake. Ehe. Sasa hivi waweje kwenda pale kujitetea mikononi mwa binti yake. Uraje ilo we madhe mweka uliniambia wewe ni mama mzuri. Utanitetea. You ready? Yes. Jamaa umejitayarisha nini? Eh, hiyo lazima. Itabidi kwa sababu sasa hapa hakuna shortcut. Kama mbaya mbaya. Mhm. Cheki kidoli. Kimepigwa mpaka safety belt. Aya. Toede. Ehe.
Wowo lala. Swafi. Liwe liwaro. Sasa pa kuna lingine. Mara hiyo hiyo tatanuwa beje kupata kudunda mpaka upande wa pili kule ndani ndani. Raita. Shwali kabisa basi ndugu mpenzi mtaaza majina nami nijo kuonyesha ni Black Site Delta. Santi kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu daddy. DJ Smith. You're terrible. Kuli utotoni. Sipotembea tutebwa mgongoni. Too far far champion boy ni tebwa na samata. Nota mapembe ongeze mkia. Lakini bip tu. Nota mapembe ongeze mkia. Kula. DJ Nate. Nota mapembe. Nota mapembe. DJ U Style. Nota mapembe ongeze mkia. When that should appear. If the news the rap is tomorrow, they done with music. Nota. Get to you, sister, for you. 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 Get